Maniuke, uko wapi? Hapa Karura Forest. Unafanya nini kwa forest? Kuna mama mwingine rafiki yangu nilikuwa naongea na yeye, ni kampena wangu. Wewe tunakujua. Kwani unadhani mimi ni mjinga? Yaani mjinga ni nani? Ni wendo wa mjinga. Gai, anyway. Magi anajua hii story kweli? Si ndio? Uko sure? Ama wacha nimuulize kwanza. Bada jaribu. Tafadhali. Siwezi. Sio ni ukora number 1. Hebu rudia kitu umesema na Kiswahili juu inakaa tuelewane. Sio ni ukora number 1. Kwenda. Toka kwenda. Wewe sijui nikufanyie nini sasa. Piga rungu, piga rungu, piga rungu. Upande zote piga rungu. Nisikie mkisa tupige nini? Tupige rungu. Uko na ngapi za macho nikusame? Finge! Finge! Eti? Finge! Finge! Hey, unaharibu we. Siwezi. Hiyo ni ndoto ya mchana nani? Hiyo msahau kabisa. Aje nilie kwanza. Wui! Wui!